I'm going to go to the house. Ah! What's wrong? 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 What's very useless. Kuyo Bena wamene ufuna. Sari ipo pa. Sumu katumia na mafoni. Jiganga. Na mutumia dasa ina bwira foni ya kenyozi. Iwa bako na zape ni ufuna Bena. Nuka bwira jau ni ufuna Bena. Manga zape ni ufuna Bena. Jisi tala irritate mwandi. Ah. Uziba. Ulipe. Bena wamene ufuna. Ulipe please. Lelo paka kufipe. Mai logo senu. Aga popianga panja. Ndipe uza aga bwira pa. Not to visit us in Mongadan. One car will be Wago. Ah! Need a gun and enter Bazin. Okay, nine, I'm some more. Okay. Palo. Eh? What happened? Palo. What happened is a minnow queer, for sure. When was the point? Who's the point? What is it so? What is it so? I'm not going to be able to do it. Niguza, uwasigana, ndibe mufana, jibebi. Mungangala mujida zani gansi na wameni mbena, mungangala, munga adapa, titu sobele. Musobele na sobele hapa. Musobele na chabe na bena, mwana watimeta, tima sobele na chabe. Musobele na kwani? Galambe, waida, onogemu. Sobele na kushimika. Munga nade mushimika. Muma voma imwe babili na bena, mungala from 6 to 6. Muma shimika zato, kulipeza mwema jiji. Ola pwela kujumba kwa. So ugamba vazo na kutijiwe. Uwaribu mpasa hapa. Mpasa chana? Hei, namazi. Njibwe sheni ya mkazi fonsa. Bena wa mape kubeba zi wa ni mwana uyo ti masirasa benchi baby. Niji baby ha? Mwenye yu ukwa disappointing soya la baby. Sometimes mosvela go ba sobela ya jiku na bantu ba kulu. Ati tsani. Bena ndiye nzanga. Palo. Oni. Ndo fanya bitu shimike go ke. Ndeka ninkale honest zake. Pa ngono zape. Si za chita. Mama, shimike na ine. Siti shimike na maningi zake. Tiza shimike za bika story ka Moses. Ah, ya Moses ya. Na unza Moses bena tinze na bo. Palo. Uli shua shua. Iwe na iwe kwa zamu mutima. Na wama apena mwakulisa. Batu wai umwe tuka. Wai usekere. Eee. Eee gumoyo kampongo ka. Gumutima ni gambuzi. Gafuna. Gajita kana funa. Gajita kana funa. Wama ape. Kampira wega. Eee. Tua pino we. Hakuna ononga jaya pepena. Bwila jaya pechimika upangono mwaya. Wama when I was at it, so eh, Palo. What a girl I'm to my son, I opened the chate. Ah, Mama, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
I am back with Dara women. I put a little, I put a good Dara to go women. You and I, woman, why end up with Guza Wound? Why end up ended it? I'm not going to be able to get a pen. I'm not going to be able to get a pen. I'm going to go to the house. Cocotary! Cocotary!